things have not been addressed. Yes. We are being forced to twitch and itch. Yes. We cannot accept. We cannot even walk from 6:30. This is what the border people are killing us. They are stealing from us. We have never been able to quench our buttocks. Yes. Our buttocks are in pain. Kunaanza mtu apande pikipiki atanaenda kwake pikipiki na mpitisa anapeleka paka kwa highway anaenda kwa highway na stabio na nyanganywa kila kitu hatutaki. Kuja kuninyanganya masimu. Wewe niambia mbona nakubala paka highway? From there unanyanganywa simu. You want justice, you want security, and it's very fundamental to comrades.